Sawa. Pole, pole, pole mzee. Mzee asikuja. Nyemo toka kwako. Nyemo, songa kwako hivi. Azima sio wewe chapati lienda kanda. Ah ah. Sawa, chaka muka, chaka. Changamuka, changamuka bwana. Masaa ndio hiyo. Tuendelee, tuendelee. Tuendelee. Ah ah. Ni relax. Hatujafunga jara tena. Na tumemwambia Brayo. Eh, tumemwambia Brayo kushikia. Kama ndio jafika katika. Tuendelee. Ah ah. Sasa ni kai serious. Uzuri nimwambia ambulance iko karibu. Ni wii. Amekuwa na tenzi sana. Amekuwa na tenzi. Kula bwana, kula kula. Ndio tatu kwa tano sasa. Tena mama. Umeanza kuimba Jesus loves me. Ni kwa taka ni demo. Ni kwa taka jumete. Na mimi kiko na leta tu. Mimi ni demo. Ya Mungu. Unajua mtu mwenye ona mtu mwenye alete shini wasi. Kia sisi. Aje. Wao kuna group yenye wasi alikuwa ameleta group hapo. Alichukua pesa yake. Ilikuwa tumechaka. Ah, sio 100. Alitufuata tuulize godi ndio. Akakuwa mkali aje. Hata alikuwa mtu wa mimi. Sasa mwingine alikuwa pesa zingine yangu hiyo 100 yangu ndio mbaya. Ah? Sasa alikuja kwa no moonlight ya 120. Lakini mbao tulimrudishia pesa. Kia alikuja ndani akakunywa moonlight. Akasema yeye anadrumka kinywa. Mimi nijibatuliza godi ndio huyo. Nilimrudishia jamaa pesa yake. Wewe tu mkono wewe. Nilimrudishia jamaa pesa yake. Kwa hiyo ndio concentrate hapo tuko hapo. Na hiyo kitu ningejamisha unaona jamu. Mimi ndio 5 minutes kaudika nikaenda basi. Mimi naona mwanzo wa kazi za Mungu. Sasa mimi nilikupata. Poli tuache huko. Poli tuache huko. Mama tazama. Irisi alisindikizanga wake huko kikrosi barabara hizi. Umefuatana na watu. Umefuatana na wake mkakrosi. Unaona pale hiyo nini? Mimi pia kupitia hiyo klabu yenyewe wazi. Umeanza kutoa. Pole pole. Manager. Fan. Kuna fan. Madam, kuna fan. Fan. Tafadhali tuwekee tu hapa. Maji, hataki maji, ni hivyo tu.